Mpenzi mtazamaji wa blog yetu, hili ni tukio la fujo kubwa sana katika jiji la Arusha leo hii siku ya Alhamisi September 27 mwaka huu 2012. Unachokiona mbele yako ni fujo kubwa sana kutoka kwa wafanyabiashara katika jiji la Arusha, ambao kwa kweli wanapinga hatua ya serikali kuwapeleka katika eneo la wazi kufanya biashara ndogo pasipokuwa na huduma muhimu kama maji, choo na kupigwa na jua muda wote. Kutokana na hasira hizo, wafanyabiashara hao wamekuja katika eneo la hapa jirani kabisa na soko la Kilombero, na walichofanya ni kuvunja uzio wa eneo ambalo lina kesi mahakamani, liko katika mgogoro, wakitaka kuweka biashara zao hapa ndani, wakiamini ni eneo ambalo rahisi kufikiwa na wateja wao. Kama unavyojionea eneo la kulia ya video yetu, moto mkubwa sana umewashwa baada ya matairi na mabati kuchoma moto na wafanyabiashara hawa, na mpaka sasa bado hakuna kinachoendelea katika mamlaka zozote za serikali. Hii inaashiria tukio hili linaweza likachukua muda mrefu zaidi. Endelea kutazama blog yetu kwa picha zaidi za video na picha mnato. Asante sana.